Leo nina angalizo tu. Angalizo langu linatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, al-hajju arafa. Hijja ni arafa. Wakati nitoka nyumbani na kuja hapa, vyombo vya habari vinatangaza kwamba Waislamu wataungana na Waislamu duniani kesho kuswali Idi. Na Idi hiyo ya kitaifa. Ndugu Waislamu, tabia yangu mimi sipendi kuzunguka katika ukweli. Tunalipotosha taifa. Serikali yetu ni serikali ya uadilifu, serikali ya kweli inayoendeshwa na watu wenye akili. Tatizo lake inapokea wrong information kutoka kwa wale ambao imewaweka mbele katika masuala haya Waislamu haya. Ndio maana inapokea habari tofauti. Naifasiri hadithi hii, hii niloisoma hapa. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم الحج عرفة حجة عرفة عرفة يكبيت حجة ميكوشا كنا جفوات سكوكو ألا ولا ما سمع عيد يا حجة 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 ميكوشا جانا ليه سكوكو سكوكو كو سكوكو كشو يا جنبو جاني إيه تسيو جينكا عقلي سنايو وينكو ميكوشا. Hili Waislamu mlielewe. Tusiwe kizani katika vitu ambavyo havina sababu ya kuwa katika kiza. Tunaidanganya serikali. Serikali haina makosa. Maana serikali inauliza, jamani Waislamu, Idil Haji lini? Serikali haina makosa kabisa. Serikali inapokea taarifa kutoka kwetu sisi Waislamu wenye sikukuu yetu. Serikali haina sikukuu yake. Si ya Wakristo wala si ya Waislamu. Sikukuza wa Kristo wenyewe zimo katika kalenda yao. Hazina mwezi zile. Zile zichapango manake hazitaalaki na mwezi. Wao through kalenda ikizungumzo wanafanya. Hazina maulizo. Lakini zetu zinataalaki na mwezi. Sasa serikali siku zote inawauliza Waislamu, jamani Waislamu, Idil Fitri lini? O siku kadha. Idil Haji lini? Siku kadha. Basi yanachukua habari pale. Tunaipotosha serikali. Tunaudanganya uongozi wa nchi. President anapowaarifu mabalozi katika Idul Haji katika iwe Idul Haji, maana kwa balozi leo ndo anasherehekea kwa sababu ni Idul Haji, anafariona serikali na rais kesho bwana katika Idul Haji anakwenda kwa sababu kiongozi kama arifu, lakini ndani ya akili yake anajua hii sio Idul Haji. Sababu Idul Haji leo dunia nzima ulimwengu umekubaliana kwamba kalenda ya Saudi Arabia ifanye kazi ndani ya mwezi huu kwa sababu sikukuu hii inataalaki na tukio linalofanyika mahali. Sasa hivi hamna sababu ya kufuata kalenda katika kalenda ya popote pale. Ulimwengu mzima umekubaliana kalenda ya Saudi Arabia ifanye kazi ndani ya mwezi kwa sababu kuna jambo linafanyika pale ambalo baadaye matokeo yake ni sikukuu. Utaweleza nini watu? Hili dunia nzima imekubaliana. Hili ulimwengu mzima halina khilafu. Kwamba baada ya Arafa ni Eid. Waislamu nielewe. Hatutaki vitu vya kuficha wala vitu vya kupiga hivi na hivi. Na hatumuogopi mtu. Tunaeleza Uislamu. La nakhafu ahadan fi Islam. Ala. Huu ndo Uislamu. Maanake hofu ya hapa, tutakuta wafuata Ansari Sunna. Katika hili hamna Ansari Sunna wala hapa hili hapa kuna Uislamu. Katika hili hamna Ansari Sunna wala jambo. Hili kuna Uislamu. Maana hofu yote hii kukimbia, tusitukaambia tuliofuata Ansari Sunna. Katika hili hamna Ansari Sunna hili. Hili ni Uislamu tu. Arafa Waislamu wote wanataka, na hili ni ufuata ya Waislamu wote. Hamna ya Ansari Sunna. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hili ndilo angalizo. Angalizo na inshallah taala Idil Hajj itakuwa inaswaliwa tarehe kama hii. Daimanu abadan katika msikiti huu. Ile siku ambayo ndio Eid, Arafa ikipita tukiona hakika Arafa jana imepita, leo tunaswali Eid hapa. Wala itabadilika. Takija nani kutoka popote. Haki alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Haki inaka juu haikaliwi juu. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.